wakati hata sasa huwezi lala. Utalala vipi? Usingizi huwezi kuja umelala usingizi kupita kiasi. Kila siku mimi wakati wanaamka saa moja, bado naamka. Naangalia hivi, hakuna kitu cha kufanya. Nifanye nini asubuhi? Hakuna umeme. Nyumba nimefagia, nimepiga deki. Hakuna kitu sijafanya, nguo safi. Maji nimeteka, mvua iko huko, maji yako pomoni. Naamka naanza kufikiria sasa. Nafikiria watoto wanaweza kuwa wamelala wako shule. Nakumbuka wamelala. Nikashangaa mnaamka saa 12 ama saa ngapi? Nikashangaa mtasoma vipi ili mpate alama za juu. Nikaona sasa hivi hapo kwa mnapiga kelele ovyo ovyo. Baada ya chamcha mnapaswa kiti chini unasoma. Ukiangalia kuna wanafunzi ni 7 ama ni 10. Wakati wengine wako kule nje wanazurura. Unajua hizi nguo kila siku. Wako pale wakati watu wanazurura huko nje saa 10. Hasa sana wakati mwingine kutoka saa 10 na nusu. Kama leo maombi ni saa 10 hadi saa 11, si ndio? Hao wanasoma kutoka saa 11 hadi saa 12 wakati wote kwenye chumba cha mankuli. Sasa wewe ungekuwa umeachiwa kazi na mwalimu. Alafu leo akwambie kazi kwa wapi, utasema abugu ana umeme. Tutasema hivyo. Na jana tulikaa pale dakika 45. Cha kushangaza dakika hizo 45 hapo katikati mahali kuna taa hakuna mtu. Na vile mwalimu kwa anajibidiisha. Mwalimu kuna kwambia. Wacha nikwambie, mwalimu kuna kitu kingine anafanya sasa isipokuwa kutafutia nguvu za umeme. Hakuna hata tulia hapa. Na si kwa sababu mambo anafanya anapaswa kufanya wakati mwingine. Mwingine hapaswi kufanya, mwingine hawezi akasaidia. Lakini kutoka jana sijui kama hata mwalimu mwenyewe analala. Mpaka anakuwekea taa vizuri pale katikati haupo. Vile taa zinaenda zarudi hapo. Zikienda huko, zikirudi ukirudi. Nashangaa vijana nini? Unajua mna nguvu nyingi. Hapo siwezi bishana na wewe. Wewe ukiongea ukichoka utanyamaza kwa sababu nyinyi ni wadogo kwa hivyo wamchuki. Sasa nakwambia hali iko hivi. Watu ndio wakwambie vizuri hali iko hivi. Tulikuwa hapa transformer pale kalipuka, si ndio? Ililipuka pale. Na ililipuka kwa nini? Na unajua vizuri wale ambao wanaishi karibu na hapa. Unajua kuna mtu anaenda karibu ya transformer. Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si ya tatu. Na kuna watu wanaiba ile mafuta pia. Si mara moja. Wale watu wanaishi hapa uulize nikitoka hapa. Mwaka jana sikiliza vizuri. Huwa sidanganyi. Nataka labda uelewi kwa nini mambo yanakwenda vile. Nataka kueleza vizuri. Mwaka jana wakati wa mtihani wa kanseli KCSE. Nashukuru Mungu tulikuwa tushafanya tarakilishi kwa sababu unajua tunahitaji umeme. Wiki ya mwisho iliacha kufanya kazi ikaanza kulipuka. Mtu alikuja tu akafanya hivyo tena. Ikaharibika. Wiki ya mwisho yote tulifanya na generator mtihani. Wiki ya mwisho yote. Tukaacha huko hakuna umeme. Wale wanaishi hapa wakwambia walikaa siku ngapi? Hadi tarehe 23 ama 24. Ndio walikuja kutengeza na 4 walikuja kutengeza. Sasa tukiwa hivi sasa, mtu alienda tena kugusa ikamwaga hata mafuta. Alichukua nyingine ikamwaga, si ndio? Alafu tunashukuru Mungu kwa sababu bawabu aliona alipota na mwea. Unaona huko? Akaona njoo uone. Hata tungechomeka. Akakimbia kazima huko, akakimbia kazima hapa akapigia mwalimu mkuu akaja. Alafu watu wa KPLC wakaja jana wakatoa hizo nyaya zote. Tusichomeke, wakazitoa zote. Wakasema leo wanakuja kuichukua. Wakasema hata ukichukua leo haipeleki wapi? Pale karibu Machakos. Wanaipeleka wapi? Nairobi. Kwa sababu imepita kiasi. Sasa hizo siku ngapi? Haya turudi tena ndio uelewe. Kwa sababu watu wakueleze useme sijui nini mwalimu mkuu anashughulika hata sijui atasaidiwa vipi. Ni kwa sababu ni mkubwa wangu siwezi nikamsaidia. Haya, ile nyingine tulikuwa tunafanya, tunaona tulitumia wakati huo. Tukatumia tutengeze sasa tukarudi. Sijui nini kilifanyika. Ikaribika. Sijana tukachukua nyingine ilikuwa ndogo pale, sehemu ya michezo. Sasa na sisi tukaona umeme sisi wote. Mimi pale nilikuwa na nini? Tarakilishi, nilikuwa na simu, nilikuwa na nini? Wifi. Kila mtu simu zake zote tulikuwa nazo pale, si ndio? Zilikuwa kama 3. Yaani tuna vitu kama 3 pale. Kule kwenye sehemu ya kusoma. Kunaitwaje? Kwenye maktaba. Pia huko zilikuwa nyingi. Jikoni, watu walikuwa na zake pale. Zote zimejaa. Sasa unaona kale tulikuwa nako pale kadogo. Kaenda kaput. Overload. Sasa sababu ni mwalimu mkuu ama ni sisi? Si ni sisi. Mimi nikiwepo, si ndio? Ilikuwa pale tusiwezi toka, niko pale nimenyamaza. Tukaharibu hiyo. Sasa hapo ndipo tuko sasa. Jana juzi kutoka wakati uliona hakuna umeme, mwalimu mkuu. Si umeona kundi wanaitwa hapa kila siku. Wanakuja kutengeza kila siku tu. Ananunua vitu. Hata leo asubuhi nikija shule sikumpata. Nilikuja saa 1:30. Mimi si mkubwa wa shule naja tu. Naambia mwalimu mkuu alikuwa anaambia kuna umeme hapa na alikuwa ameenda kushughulika Mimi narudi tu. Nasema Mungu ataleta hii. Sasa hebu niambie wewe ungekuwa mwalimu mkuu ungefanya nini? Haya jambo la kwanza, wacha wewe. Hatuko day school, tuko boarding school, hizi achana nayo. Number 1 tuombe. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Leo tuombe. Jambo la kwanza ni kuomba. Haya, ona wanacheka. Endelea leo nafunza leo evils condemned by prophet. Nataka tuelewane. We should pray. Number 1, when you're praying in the evening with Mr. Kamau, also should pray for the school so that we can get the light. We need the intervention of God. Number 2, wakati ulilala ukutoka mbavu. Ulilala ukalala, mimi nililala
sina usingizi. Hakuna kitu sijafanya pale shule. Kila kitu kinahitajika. Hata nimesoma hii karatasi karibu yote, nikaweka hata nukuu huko kando, kila kitu nikasoma vitabu vyote napaswa kufunza uko pale. Sina kitu cha kufanya. Na usingizi hauko. Wewe ujihurumii wewe. Umbea utakupeleka wapi na wewe ni kijana? Wanawake ndo wanaumbea. Wewe unaumbea ukienda wapi? Haya, turudi darasani. Kwa hivyo tuombe umeme uje ukusaidie kidogo, kwa sababu uko boarding school, hauko day. Hata day sasa wao ndo wako vizuri kutuliko. Day shughuli zake nyumbani zinaenda vizuri. Hata iwapo hakuna umeme hapo karibu na kwao, wao wana namna nyingine, si ndio? Nyingi sana, namna nyingi sana. Hata ukikosa kabisa, iwapo jana hawakuwa na umeme, leo mzazi ameenda kununua, si ndio? Alete. Sasa mfua ndo hiyo yaje. Nataka kwenda mjini na mfua ndo hii. Huku silali huko. Huku ni wapi? Siku mbili siona tarakilishi, siku mbili. Kazi imesimama yangu kazi. Sasa niko mgonjwa mimi. Usingizi sina. Baba hankaiwezi. Ita nini tarakilishi? Jua inafanya nini? Kunayo? Huko juu. Inafanya nini? Umeiona sasa iko? Hiyo inawasha kule kwa wasichana nje. Inawasha kwa wasichana nje. Wasichana nje wakati kuna taa wakati wote. Sasa haya maneno yalikuwa tu by the way ku calm down. Number 1, wacha nikwambie, sijasema wewe ni mnyama ama wewe ni binadamu, wewe ni mtoto wa kiume, wewe unathaminiwa. Kwa nini hatujakuwekea? Kwa sababu tunaamini wewe ndio usalama wetu kama mwanamume. Nakuuliza. Nyamaza kidogo nikueleze. Ungesikia iwapo tumelala kama jana vile tulienda kulala, iwe saa 3, alafu usikie wasichana huko wamepiga nduru. Si nyote mnaamka? Na sasa na wasichana huko, si tunaona hawatatoka nje, si ndio? Watapiga nduru wakiwa wapi? Ndio maana wao wanataa na nyinyi hamna. Hata ulinzi wao si nyinyi, ulinzi wao ni watu wa nje. Ndio maana tumewekea taa watu wa nje. Mtu anaweza vuka iliko kwa wasichana, si ndio? Tumewekea taa hapo kwa sababu msalani kwao kwenda huko nje ni karibu na ua la shule, fence. Tunaweka pale. Alafu najua unasoma na mwalimu yaitwaje, ulisoma maneno hayo kitambo, labda umesahau. Unasoma Nguvu za Jadi. Naam. Nguvu za Jadi unaambiwa uvivu. Uvivu ni nini ya njaa? Ni pacha na njaa. Uvivu na njaa ni pacha. Uvivu na njaa ni pacha. Sijui kama hayo maneno umeona. Ukurasa 11. Jiulize uvivu ni nini? Na amekwambia tena pia usipende vitu vya kupewa nini? Bure. Kwa hivyo sisi tumeanza kupenda uvivu, kukaa bure pia. Kulala mapema na kukaa bure. Akili haifanyi kazi. Na wewe ndio rais wa kesho. Tuendelee. So today, don't pray for God to give you shoes. Which type of shoes do you like nowadays, you young people? Yes. You want those shoes and you're telling God, can you help my parents to give me money so that I can buy those shoes? Yet you're not working hard. If you get good results and you tell your mother, I want these shoes, your mother is going to do everything she can for you to get those shoes. Everything. If today, let's say, because nowadays I don't know why students like you young people are concerned about married people matters. You come to school and you say, I left at home, my parents were fighting. Why are you concerned they're fighting? Were you there when they started loving each other? Unaingilia mambo ya watu wakubwa. Yes, you are not there. You're just a product. Why are you worried when they're fighting? Or why your parents involving them in their issues? You don't know even where they started. Why are you involved in their issues? Anakwambia babako alati. Is that your problem? That is the lack of their life. You look for yours. Why are you concerned? Can they deal with their issues? You come and you start praying and you're stressed. Why are you stressed? They were there before you. Why are you stressed? And if you want them also, if they are colliding and you think you're the reason, why are you escalating the matter? Why don't you keep quiet? If you're praying, when you go home, why don't you keep quiet when you're praying? You find now, because now you're the man, you want to fight your father. And you're there saying, don't kill my mom. And this is the father who gave birth to you. That's funny. You want to be someone who's older than you. Funny. You want to abuse them. Funny. You want to stop them from doing whatever they want. That's funny. That's very funny. It's funny because you can't do it. Because I've dealt with indiscipline cases. Wacha kuzungumza hivyo. Naweza kwambia a school that I dealt with an indiscipline case between a father and it came to school and it was bad. That's why I'm telling you, achana mambo ya watu wakubwa. It won't affect you if you leave it. Your work on this that you are brought by your parents, right? Your work is to respect both of them. Respect them. And then you wait for them to give you food, to give you education. Yes, and everything that you need, you request. It's not a must. That's why they're bringing you to school to look for your own what? Yes, for your own money. Because they have theirs. So I don't know why you are going fighting your father or fighting your mother. Telling your mother, everything here is mine. And she was married there when you were not even there. Your father loved her before you were even there. You are there all of a sudden you want to fight your father. Nalikuzaa. The Bible says that you should respect your what? Your father. You should not even abuse them. Because I think, Kizaziki, you are confused.
It's just like now, the way you love that girl, I don't know. All of a sudden, Madam Munyoki comes and tells you, stop having this relationship. How do you normally feel? Munyoki ananiharibia kwa nini? Enemy, Munyoki, enemy. Yeah, that is what you're doing between your father and your mother. Even if your mother is telling you so, that is how your father feels. Kijana mdogo tulimzaa juzi na anaingililia mambo yangu na mpenzi wangu. That's the thinking of your father. If you don't know. Na huko hapo unajifanya ndume mtoto mdogo, unajifanya ndume mtoto mdogo. Unaingilia mambo ya watu wakubwa. Wakikosana, wakipatana hauko, huko. Walirudi wakakwambia tumerudiana, walirudi. Na huko hapo unajiingiza wakati wanafarakana. If I was head of counseling, all of you could come straight. Those are waste of time. So you are here in school to do what? To read. That's why I'm teaching you necromancy. Na tunaambiwa wakati wote walimu uwe na roho ya kufunza. Unakuwa na roho ya uvumilivu ya wanafunzi kukutukana wakigoja wajue vile wanafanya. Wanafunzi kukuzungumzia vibaya. Ndio wafike mahali wakuwe wapate akili waache kuzungumzia vibaya. Wengine hawataacha kuzungumzia kwa sababu watatoka hapa hawataenda chuo kikuu. Wakosa kwenda chuo kikuu, yale mambo aliambiwa hapa yatatendeka yote. Alafu atasema huyo mwalimu ndiye alifanyia hilo, si mwalimu hata alikwambia. Kwa hivyo kuna wakati hata kuna wengine hutaacha kulifikia. Sasa nakwambia you discuss.